Naomba nianze kuwakaribisha wale washiriki mmoja mmoja baada ya mwingine. Wa kwanza kabisa, Happiness Maji ama APTZ kutoka Mwanza. Karibu Happy. Mimi ni star kwa sababu nina kipaji. Nimesema hivyo kwa sababu nina kipaji, Mwenyezi Mungu kanijalia kipaji. So that's why naweza nikasema mimi ni star. Hataki pofu wivu kauona, na dhamira yako ataka unile nyama. Chuki binafsi sometimes, mina we wata pangaji. Asa ya nini unichukia? Kibaya hujawai nichangia kodi, kunipangia maisha hainoke. Kosa chumbi kwangu wajapiga po. Tani tani, wacha mani mani, kuna wivu kwenye mafanikio. Choche nyewe kimoja, kila kukisha viogoja. Sinagali wala baisikali. Mwaleta sofa, nimeleta runinga, nimeleta kapeti. Kodona weka chini, chirani. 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 Asante sana, Epi. Okay, Kalib Judges. Master J. Unajua kuperform lakini unajua kuimba. Changamoto. Iyo nyimbo ni ya kwako? Yes. Hongera sana. Shukrani. Una stage presence nzuri sana, energy ni ya stage ni nzuri sana. Labda unaweza kuwa hujawahi kufanya playback kama hivi, lakini inaonekana ukifanya mazoezi, ukabarikiwa kubaki kwenye mashindano, you can be a very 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 good musician, tena a star actually. Api kitu chochote katika maisha kinahitaji uziada. Yes. Kama unataka kufanikiwa, uziada ndo ambao unakutofautisha wewe na watu wengine. Yes. Na uziada unao. Yeah. Ingawa wewe ni mtu wa kwanza tunamuona leo, lakini kwa kuliwasha moto stage umeweza kufanya. Swala la kwamba kama Master J alivyosema kuhusu kuimba hujui, nadhani kuimba ni kama mapenzi, eh? Saa zingine huaga tunaletewa penzi kutoka kijijini ambao inabidi ujifunze kumpenda, na mwisho wa siku unampenda. So kama ukiendelea kupata nafasi, naamini ndoa inaweza kupatikana. Asante Judge Salama. Karibu guest Judge Adam Chomp. Okay, asante. Na nimependa mfano wa Salama ambavyo ametumia kwamba kuimba ni kama mapenzi, venye ambavyo na practice ndo nazidi kuwa mkali, au sio? Chonde, chonde. Kwa hiyo wote mna experience ya mapenzi hapa, au sio? Happy, wewe ni binti mwenye energy nzuri sana. Nimependa ambavyo body language imeongea kwenye jukwaa, umewakilisha Mwanza vizuri sana. Asante Happy kutoka Mwanza. Nini kimekufanya upate ujiamini kuimba ngoma yako mwenyewe ya jirani? Nimeamini nyimbo yangu ni nzuri, hicho cha kwanza. Nimeamini watu wataipenda. Hiyo ndio ilikuwa confidence yangu kubwa. Nadhani Mwanza inaweza ikaingia kwenye top 4 ambayo inachaguliwa siku ya leo. Exactly. Lala heri. Shukrani. Mimi na